Inakadiriwa kiongozi huyu alizaliwa Oktoba mwaka wa 1911. Alizaliwa alokuwa makamu wa rais wa kwanza nchini Kenya. Tukiangalia maisha yake ya awali, alizaliwa Bondo katika jimbo la Nyanza katika familia ya Kiluo. Baada ya kukamilisha elimu ya sekondari kwenye shule ya Alliance High School, akaendelea kusomea ualimu katika chuo kikuu cha Makerere kule Uganda. Akawa mwalimu tangu mwaka 1939, baadaye pia mwalimu mkuu. Ni wako Wise One ndani ya Wise Spot, ila usisahau kusubscribe, like, share na comment. Nikirudi nitapata kukujuza mengi kuhusiana na kiongozi huyu. Odinga alijitahidi kujenga umoja kati ya Waluo walioko Kenya na pia walioko Uganda na Tanzania. Akaheshimiwa na kuitwa Ker au kiongozi wa kiroho. Wakati ule ule alipewa jina la Jaramogi au mwana wa Ramogi aliyekuwa katika karne ya 16. Akikumbukwa kwa mambo mengi makubwa aliyoifanya na mambo mengi ambayo aliifanya chini ya uongozi wake. Mwaka wa 1947, alianzisha kampuni yake ya Luo Thrift and Trading Corporation. Mwaka ule ule, akaingia katika siasa. Akaitwa kuwa mjumbe wa baraza la ushauri wa wakoloni. Akajiunga na chama cha Kenya African Union wakati wa vita ya Maumau wa Uingereza wakamkamata kiongozi Mzee Jomo Kenyatta, na wakati ule ule Jaramogi alibakia kuwa mtetezi wa wanaharakati wa kupigania uhuru. Mnamo wa mwaka wa 1960 alikuwa kati ya waanzilishi wa chama cha KANU. Akampendekeza Kenyatta kuwa kiongozi wa chama. Kwa wakati huo Jaramogi alionekana kuwa mwenye maono ya kuendesha Kenya. Alitaka Wakenya wawe na uongozi mwema usio na dhulma yoyote ile. Baada ya uhuru, Jaramogi alikuwa waziri wa mambo ya ndani, na tangu mwaka wa 1964 alikuwa makamu wa rais chini ya utawala wa Mzee Jomo Kenyatta. Katika mawazo yake alionyesha mwelekeo upande wa ujamaa. Akaanza kupinga siasa ya viongozi wengine wa KANU walioelekea ubepari. Odinga alikuwa na moyo msafi na mkarimu, na alitaka matakwa ya Kenya yawe mstari wa mbele, la sivyo viongozi wengine wa KANU walivyokuwa wanataka. Mchango wake wakati huo ulikuwa ni wa kutaka Wakenya waishi pasina dhulma yoyote. Hivyo basi viongozi wengine wakawa ni wenye kumpinga, na kiongozi huyo shupavu alianza kutofautiana nao viongozi waliokuwa ndani ya chama ya KANU. Mwaka wa 1966, mkutano wa KANU ukafuta nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa chama aliyoshika mnamo Aprili mwaka wa 1966. Jaramogi akajiuzulu katika serikali, akaanzisha chama chake cha Kenya People Union, almaarufu kama KPU. Chama kipya kikateswa na serikali. Mwaka wa 1968 kulitokea ugomvi huko Kisumu wakati wa ziara ya Mzee Jomo Kenyatta. Jaramogi akashikwa na kutupwa jela kwa miezi 15. Katika miaka ya 1970, Jaramogi alibakia upande wa upinzani. Baada ya kifo cha Mzee Jomo Kenyatta, rais mpya Mzee Daniel Toroitich Arap Moi alijaribu kumrudisha Jaramogi katika KANU na kumpa cheo kama mwenyekiti wa bodi ya kilimo. Lakini Odinga alipopinga siasa ya serikali uhusiano ulozorota, Odinga alijaribu kuunda chama kipya
na wakati ule ule Kenya ikatangazwa kuwa inchi ya chama kimoja tu. Wakati wa kuporomoka kwa utawala wa chama kimoja mnamo mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 1991, Jaramogi alianzisha chama kipya cha NDP. Akatupwa tena jela na kuunda chama cha Ford kilichounganisha wapinzani wengi wa Moi. Ford iliposambaratika mwaka 1992, Jaramogi akawa kiongozi wa kitengo kimoja, akafikia nafasi ya nne katika uchaguzi wa urais wa mwaka 1992. Mafarakano yale ya upinzani yaliyomwezesha rais Moi kurudi kwa 35% za kura, lakini kuundwa kwa Ford kulikuwa mwanzo wa mabadiliko yaliyosababisha mageuzi ya kisiasa kutokea katika uchaguzi wa mwaka 2000. Odinga hakuona mafanikio hayo, akaaga dunia katika Januari mwaka 1994. Je, Jaramogi aliacha watoto wote? Ningelipenda kukujuza ya kuwa mzee Jaramogi anao watoto wawili, mmoja wao maarufu kama Raila Odinga na mwingine Oburu Odinga. Nikifikia hapo naona nimefika tamati ya kubakia ndani ya studio zetu. Tukutane tena wiki ijayo ndani ya kipindi chetu cha Wise Thoughts. Ila usisahau kusubscribe, like, share na comment. It's your boy the wise one ndani ya Wise Thoughts. Bye bye.